chama cha kitume na kuingia kwa hiari. Hakuna anayeshinikizwa, hakuna anayelazimishwa. Sasa utambue na kuwa mwaminifu katika utume huo wa uimbaji. Wajibu mwingine, kuwa mshiriki hai katika maadhimisho ya kiliturujia ya kanisa. Hii inaendana na ile sifa kuwa tayari kuinjilishwa ili na wewe uinjilishwe. Sasa hapa narudia kwa mtindo mwingine, kuwa mshiriki hai katika maadhimisho ya kiliturujia ya kanisa. Misa inaanza, Padre anasema Bwana awe nanyi, mwanzoni kabisa hawitiki. Sababu gani? Mko chini tunaangalia vitabu na nyimbo zinazofuata. Liturujia inahitaji mshiriki hai kila mmoja aitikie kipengele chake. Padre anaanza misa, anaitikia wachache au sauti hazisikiki. Kumbe wanakwaya jitahidi kuwa washiriki hai katika maadhimisho. Halafu wajibu mwingine, kumtolea Mungu na watu sadaka ya muda na vipaji. Sadaka ya muda ndio ipi? Siku ile mmepanga kwenda kwenye mazoezi saa 8, saa 9, saa 10. Umeacha shughuli zako, tayari unajitolea. Vipaji, kuja kanisani, andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya kumtolea Mungu. Ulikumbushwa juzi na baba pale kwamba wanakwaya hatutoi sadaka, ndio wengi. Sasa ni wajibu na tumani kupitia katiba yetu wenyewe. Wajibu mwingine, kuepuka uimbaji ambao kwao unatamka tu maneno kwa ulimi, wakati moyo wako unatanga sehemu nyingine. Kwa sababu kama kuimba ni kusali, basi uwe mtulivu, yale maneno ya kisi hata hali yako ya ndani. Usiimbe tu bora kuimba. Ndugu zangu, kupitia maswali ambayo walikuwa wanatuuliza wakufunzi wetu, tumeona kabisa kuna nyenzo muhimu ambazo mwanakata au familia yako unapaswa kuwa nayo. Kwanza, Biblia takatifu ya Kikatoliki iwepo nyumbani. Kama umenunua, hakikisha unabarikiwa na padri, inakuwa kisakramenti. Na isikae tu mahala kama mapambo. Jenga tabia ya kufunua, usome sehemu fulani, utafakari Mungu anataka nini kwako kwa wakati ule. Tunasema Biblia Kikatoliki kwa sababu kuna Biblia nyingi za Kikatoliki. Mwe waangalifu kabla ya kununua, ichunguze. Biblia Kikatoliki ina vitabu kamili 73. Agano la Kale 16, Agano Jipya 27. Zingine na vitabu 66 tu. Vitabu 7 havipo. Na maeneo mengi na maduka yetu ya sakramenti na Biblia zipo. Na uongozi wetu ulitupa maeneo ya kusoma. Baba kundini, ndio habari zote kuhusu manabii. Kundisi, vitabu vya historia. Kwa vitabu nafikiri ya hekima na nini. Halafu kundi lingine, mambo ya Torati na kadhalika na kadhalika. Sasa kwaya na watu zaidi ya 40 jukwani. Mzigo wa kujibu umemwachia mmoja tu, anazunguka kichwa pale. Ulipaswa kugawanya kile kitabu hata wenyewe kule mnakojiandaa. Hayo manabii wako wangapi? Wakubwa wako 4, wadogo wako 14. Okay. Bwana weka Komai na Isaya. Tangu sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Weka Komai na Yeremia. Hata baadaye
imefanya karibu Biblia miaka 50. Kishaanzisha miaka 50 na ndio ndio kutaka kuanzisha. Ni bado Katoliki kwenye masomo. Zana nyingine ya kazi katika simu ya kanisa Katoliki. Kitabu kikubwa kinapatikana kwenye maduka yetu ya sakramenti. Ile baba alikuwa kusomea jawabu na namba na kutoka. Jawabu na namba imegawanyika katika maeneo manne kile kitabu. Kumbe tuwe nacho kwenye familia. Haitoshi katika siku ndogo ya maswali ya majibu ya watoto. Haitoshi. Kile kikubwa tunafundisha kwa undani. Eneo la kwanza kama la imani. Ile kanuni ya imani yote sisi ambao tunaitii inafafanuliwa mstari kwa mstari. Eneo la pili, maadhimisho ya Kikristo. Eneo la tatu, maisha ya Kikristo namna kuyafanya, kuyaishi, ndio mahubiri yalikuwa mle ndani. Kwa eneo la nne, sala za Kikristo. Muhimu wa kusali, ongea na Mwenyezi Mungu. Ni zana nyingine hiyo tunapaswa kuwa nayo. Tusome vitabu hivi ambavyo vimejaa mafundisho ya kanisa. Zana nyingine, misale ndogo ya waamini. Ndio inatusaidia pia kwa Dominika na masomo yake mle. Kabla hujaenda kwenye misa, pitia yale masomo ya Dominika. Unapoenda kusikia kule ile marudio na yule mhubiri anakusaidia sasa namna gani ya kuyatafsiri yale mawazo ya Mwenyezi Mungu katika mazingira yetu tunayoishi. Alafu kwa ajili ya faida na manufaa ya watoto, kuwe pia na chombo kidogo cha sala. Kule kuna mwongozo sala mbalimbali ambazo wazazi tunapaswa kuwalea watoto wetu. Nyinyi ni makatekista wa kwanza, walimu wa kwanza. Kumbe misingi yote ya kiimani lazima ipate nyumbani. Baadaye unapopeleka makatekista kwa mafundisho, tayari ile misingi inakuwa imepata nyumbani. Alafu zana nyingine, kwenye nyumba zetu tuwe na sakramenti. Tunapofika kutembelea wanakwaya, ukute msalaba sebreni au chumbani uliobarikiwa weka vizuri. Familia kusali pamoja. Familia zetu ziwe nyumba ndogo ya Mwenyezi Mungu, kanisa ndogo. Uweza kuweka kila chumba msalaba ni kitu kizuri. Weka sebreni unapoingia wageni, ukute msalaba pale. Wepo na maji ya baraka katika chombo kizuri, kisichoingiza vumbi. Na kwenda kazini na kichovu na kibariki, na kurudi na mshukuru Mungu na kichovu na kibariki. Lakini unaenda kwenye nyumba ya Mkristo, sebuleni unakuta picha kwa maandao yote na mtumwa. Na rango na budu. Sasa sisi mgeni atakimbia huko. Ukuta msalaba, rozari, Biblia, sala na kadhalika. Nyumba ya Kristo hiyo. Sasa kuweka mapicha ya kila Chama, sijui Pakome, sijui nani. Kama hata ambao tunatoka ndoto mbaya. Hakuna sakramenti pa. Yale niliyofunga ndugu zangu, mkayafanyie kazi. Hii wakati mwingine tukutana tuone maboresho ambao kupata nafasi ya kushiriki kazi ya parokia na kazi ya kanisa zetu. Tumsifu Yesu Kristo.